Gharama ya wanafunzi ndio somo la leo la wiki hii. Wiki hii tunajifunza gharama ya nini? Ya wanafunzi. Sasa nisikilize vizuri. Katika gharama ya wanafunzi, somo letu katika siku ya leo limepata fungu kutoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ile ya 8, naomba nisomewe. Warumi sura ile ya 8 fungu la 18. Hapo ndipo somo letu linaanza kupata nguvu. Gharama ya wanafunzi. Maandiko yanasema, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu, kwa sababu na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa, kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi, vinasubiria kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo wito wa ufuasi, wito wa kuwa mwanafunzi wa Yesu ni wito ambao una maumivu. Kwa hiyo ndio maana nikwambia shetani anachowakaribisha watu sasa hivi. Wiki iliyopita nilisema sana ni kwamba amefanya kanisa eneo la entertainment. Amefanya kanisa eneo la kuambiwa kwamba watu wanakuja kupata magari kanisani. Kanisa ni eneo la kuja kupata fedha. Wanasahau Yesu alisema, ukitaka kunifuata jitwike msalaba unifuate, ukitaka kuwa mwanafunzi. Na kwa sababu hiyo tukiufuatilia msalaba ambao Yesu alimbeba kwa ajili ya ukombozi wa wengine, utagundua ulikuwa una mateso. Mpaka Yesu anapanda Getsemane, analia, anasema, ikiwa ni mapenzi yako Bwana, kikombe hiki kiniepuke. Lakini Mungu akakaa kimya. Mungu alipokaa kimya, Yesu akasema, mapenzi yako yatimie. Ndipo akaletewa malaika akamtia nguvu katika safari ya wokovu. Na malaika alipomtia nguvu, Yesu akafa kwa ajili ya ukombozi wangu mimi na wewe. Na hicho ndicho ambacho kinatakiwa. Maisha ndani ya kanisa sio entertainment. Maisha ndani ya kanisa tumeitwa kutumika. Na kwa sababu tumeitwa kutumika, lazima tuhesabu gharama ya kutumika kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Sasa nisikilizeni vizuri. Kuna kisa kimetolewa cha wamishonari ambao walienda kupeleka injili kule Kongo. Na ilikuwa ni mwaka 1921. Hao walikuwa ni wanandoa wa kimisheni. Mmoja alikuwa anaitwa David na mwingine alikuwa anaitwa Svi. Huyu Daudi na Svi walikwenda na mtoto wao wa miaka miwili kutoka Sweden hadi katika Afrika, katika eneo lililokuwa linaitwa Belgian Congo. Wakakutana na wanandoa wengine vijana wawili kutoka Scandinavia ambao walikuwa, mmoja alikuwa anaitwa Erikson, na wote wanne walimtafuta Mungu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamua kuja Afrika, alafu wakaenda Kongo. Walipofika Kongo wakawakuta wenzao wawili, nao walikuwa missionari wa Kiadventista. Wanandoa hawa kwa pamoja walishirikiana. Walielekea katika kijiji cha Ndolera. Walipokutana na kiongozi wa kijiji hicho, wakiomba kupewa eneo la kukaa ili waweze kumhubiri Yesu. Lakini watu hawa walikataliwa na kiongozi wa kijiji hicho kwa hofu ya kuwakasirisha miungu ya kijiji hicho, miungu ile ya Kiafrika, ile miungu ya kipagani. Kwa hiyo walikataliwa. Walipokataliwa, hawa wanandoa wawili wakaamua kwenda katika eneo la mlimani. Wanandoa hao wawili walijikuta wakichagua kupanda nusu ya maili katika mlima na kujenga vibanda vyao vya matope. Hao walikuwa, chukua hii hapa, kwamba wametoka mahali ambapo walikuwa na mali ya kutosha, wamepata mguso wa uinjilisti, na hivyo wameamua kuja Kongo. Wamekataliwa kupokelewa. Walipokataliwa kupokelewa, wakaamua kwenda kujenga nyumba za matope mlimani.
kwa sababu wanataka kumtumikia Mungu. Wiki hii tunaangalia gharama ya wanafunzi. Sikiliza, wakati wanapanda kule mlimani, hawa wanandoa wawili walimwomba Mungu kwa bidii, lakini hawakupata majibu. Ilibidi sasa wakae pale wakiwa na changamoto ya chakula. Mungu alimuinua kijana mmoja muuza mayai aliyekuwa ni mvulana mdogo sana, ambaye aliruhusiwa kuwaletea mayai na kuku pale walipokuwa wamekaa. Na hivyo yule kijana alikuwa akiwaletea mayai na kuku mara 2 kwa wiki. Waliishi katika hayo maisha. Anasema hivyo basi kila siku walimwambia yule mvulana kuhusu Yesu na Mungu wa mbinguni. Kazi yao ilikuwa sasa, hawana mtu wa kuhubiri kwa sababu mjini hawaruhusi kuingia. Lakini huyu kijana ambaye analeta mayai, yeye ndio wanayemwambia habari za Yesu na Mungu wa mbinguni. Mtoto mdogo kama watoto waliokaa hapa, imagine. Na ndio maana nakwambia hiki kizazi unachokiona hapa kinaweza kuja kufanya kazi kubwa kuliko ambayo sisi tunaweza tukafanya kwa sasa. Hatimaye Erikson alihisi kuwa amechoka na waliamua kurudi, lakini David na Svi, mke wake Svi Flood, waliamua kubaki karibu na kile kijiji cha Ndorera kuendelea na huduma yao pale, na huduma yao ilikuwa ya kumhubiri mtoto aliyekuwa anapeleka mayai. Angalia Mungu anavyofanya muujiza. Kisha kwa kushangaza, Svi aligundua kuwa alikuwa mjamzito. Wamekaa hapo katika hiyo miaka na walikuwa hawana mpango. Kumbuka wana mtoto mmoja mdogo, na sasa akajikuta amepata ujauzito. Na alipopata ujauzito waliishi katika eneo ambalo lilikuwa ni gumu hata kupata huduma za afya. Hivyo Svi akahudumia ujauzito wake kwa miezi 9, akajifungua mtoto mdogo wa kike ambaye alimpa jina la Aini. Baada ya kujifungua, afya yake ikaendelea kuwa dhaifu na dhaifu, na baadaye alishambuliwa na malaria kwa sababu mbu walikuwa wengi, na aliposhambuliwa na malaria siku 14 baadaye Svi akafariki, na akamwacha David akiwa na kitoto kichanga, lakini akiwa na kile kitoto kingine. Svi amekufa. Gharama ya wanafunzi. Na wakati huo Svi amefariki, katika hiyo hali David alijua kuwa hawezi kuvumilia tena. Baada ya kuchimba kaburi na kumzika mke wake, alichukua watoto wake wawili na kuwapeleka chini ya mlima hadi kwenye kituo cha mission na kumkabidhi Erikson. Akaamua kurudi zake nyumbani. Akaenda kwa Erikson akampatia wale watoto, kwa sababu tunapozungumzia hizi extensions za mission, kuna extensions za mission, mfano nchi unaweza ukakataliwa kuhubiri, lakini ukienda Kenya unakuta kuna kituo kinachotawanya wahudumu. Kwa hiyo Erikson alirudi katika kile kituo cha mission cha nchi ya jirani. David akaamua kuondoka tena kwa maneno magumu. Anasema, ninarudi Sweden, Mungu ameyabomoa maisha yangu, alisema kwa hasira. Miezi 8 baadaye wamishonari wote walikufa. David aliondoka, ila Erikson alifariki, mke wake alifariki. Kwa hiyo hawa watoto wakabaki mikononi mwa wamishonari, na baadaye hawa watoto wakarudishwa Marekani. Sasa waliporudishwa Marekani, wakalelewa chini ya umishonari, kwa sababu David alienda Sweden hata hakufuatilia tena. Walipolelewa chini ya umishonari, miaka mingi baadaye ikasikika kwamba pale Kongo pana kanisa kubwa. Huyu mtoto aliyebadilishwa jina akaitwa Adi, nisikilize vizuri hapa, akiwa sasa amekuwa ni mdada, ni mtu mzima kabisa, akakutana na gazeti moja limepigwa picha ya kaburi, alafu juu ya hilo kaburi yameandikwa maneno
ya Sviflad. Sviflad ndiye mama yake Agi, na huyu Sviflad ndiye aliyefariki baada ya kumzaa Magi. Huyu dada hakuelewa lugha ya ile gazeti, akamtafuta mtu. Aliposoma linasema kwamba kijana aliyekuwa akiuza mayai kwa wamishonari baadaye akahubiriwa na wamishonari. Wale wamishonari japo wamekufa, yule kijana amekuwa mishonari mkubwa wa Kongo, na hivyo kanisa unalolisikia Kongo leo ni matunda ya sadaka ya mama yake Magi. Ikabidi waende huko wakafanya mikutano mikubwa ya uinjilisti kwa ajili ya kumwenzi. Kwa hiyo Kongo yote leo na usabato uliopo Kongo ni kwa sababu ya watu waliokubali kwenda kuishi katika mlima, wakiletewa mayai na mtoto mdogo. Mtoto huyo alipokuwa baadaye akawa muinjilisti mkubwa na mchungaji, alafu akawahubiri watu wengi wakaamini, na leo wako pale Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize, gharama yako ya wanafunzi ni ipi? Kama utataka tu siku ukiingia hapa kanisani nikwambie utapata mali, utapata utajiri. Kama unataka tu hapa ukiingia hapa kanisani useme tatizo lako tukuchangie, uone hilo ndio kanisa. Wenzako waliamua kupoteza maisha, lakini damu yao imekuwa kama mbegu iliyozaa kanisa kubwa. Wiki hii katika kuzungumzia gharama hizi za Ukristo, tutaangalia jinsi ambavyo wafia dini wengi walimfuata Yesu na kupata maisha yaliyo magumu. Wiki hii ni wiki ya kutafakari kwamba gharama yako ya Ukristo ina ukubwa namna gani. Ninapoenda kumalizia sasa, ninaomba usikilize mafungu yafuatayo ambayo tutasomewa na msomaji, na baada ya kuyasoma hayo mafungu tutaingia katika kipindi chetu cha maombi. Na siku ya leo ninataka tuwaombee watoto, tuombee huduma ya watoto. Yaani mimi wanapenda nikianzisha jambo nisifeli. Na kwa sababu nimeanzisha hili jambo la watoto nisifeli mpaka itokezee, kwa sababu leo somo hili limetupa kitu. Huenda leo tunamtengeneza Magi ambaye atakuja kusoma gazeti moja la ushuhuda, na kupitia gazeti hilo atakumbuka siku moja tukiwa katika kanisa alisikia mafundisho ambayo sasa yameleta uamsho mkubwa sana. Hii wiki usikose, kwa sababu tutaangalia vitu vya msingi sana. Mathayo 4:18. Mathayo 4:18 Biblia inasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili. Aliwaona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro, Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini. Walikuwa wanavua samaki, kwa maana walikuwa wavuvi. Ndiyo. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ukiingiza mguu wako kwenye kizingiti cha kanisa, umemfuata Yesu. Ukishamfuata Yesu, lazima uwe mvuvi wa watu. Hawa watoto tunataka tuwafanye wawe wavuvi wa watu. Wazazi tunataka tuwafanye muwe wavuvi wa watu, ili kwamba kanisa la Mungu lijengwe. Watoto wawalete watoto wenzao, na wakubwa wawalete wakubwa wenzao. Huko ndio kuvua. Mungu anakuangalia sasa hivi unahangaika kuvua, kutafuta pesa ya kuweka mfukoni, lakini anasema pamoja na hayo ninataka uwe mvuvi wa watu. Ukishindwa kuvua watu, acha pesa yako unaweka mfukoni, sehemu ya hiyo pesa iende kavue watu. Hebu endelea kusoma. Anasema fungu la 20. Fungu la 20 anasema, mara wakaziacha nyavu zao, wakamfuata Yesu. Hao waliomfuata Yesu, mwisho wa siku tunasikia habari zao. Petro aliuawa kichwa chini miguu juu. Bartolomeo aliuawa kwa kuchunwa ngozi akaanikwa kwenye jua. Lakini tunamwona Tomaso aliuawa kule Syria kwa kuchongwa mkuki. Kwa hiyo Yakobo tunamwona aliuawa kwa kukatwa kichwa. Wote wamekuwa mbegu ya Ukristo leo.
gharama ya kujitoa kwako, kwa maana ya kutoa fedha, muda na kile ulicho nacho, hicho ndicho ambacho Mungu anakihesabu. Narudia kusema kwamba kuna vitu katika kanisa tunaweza tukafanya tukapata mbaraka wa kimwili, lakini kuna vingine tunaweza tukafanya tukapata mbaraka wa kiroho. Kazi ya kuvua watu, kazi ya kuleta watu kwa Yesu, unapata mbaraka wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika fungu la pili, Yohana 13:35. Yohana 13:35, msomaji. Yohana 13:35 anasema, Biblia inasema, ndio, Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Unaenda wapi Yesu? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa. Ninapoenda Petro, huwezi kunifuata sasa. Lakini utanifuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anapotangulia mbele yako kwa ajili ya kuandaa huduma, anasema utamfuata baadaye. Hebu endelea kusoma fungu linalofuata. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Petro anasema atautoa uhai wake kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini wenyewe ni mashahidi. Alipofika kwenye hali ya kukunguazwa, Petro alikimbia na kukana mpaka jogoo akamuungua. Ni jinsi ambavyo unaweza ukaona tumeitwa kwenye gharama ya wanafunzi, na gharama ya wanafunzi ni kubwa sana. Wiki hii tutaangalia gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, na utapata nguvu kwa kuangalia kile wengine walichofanya ili na sisi tuweze kukifanya. Msomaji, naomba uende katika Yohana 17 fungu la 7 na la 8. Biblia inasema katika Yohana 15 fungu la 7. 15, yes. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, na maneno ya Yesu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Unajua hata sasa hatujaomba kwa sababu tunatamka kwa maneno kwamba Yesu yuko ndani yetu, lakini kiuhalisia tukiingia katika changamoto tunamsahau Yesu, wakati Yesu ndiye anayetakiwa kutuokoa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hiki hapa: tujitahidi kuwa ndani ya Yesu, na tukishakuwa na umoja na Yesu, hata sisi wenyewe tutakuwa na umoja na tutaifanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu la 16, Mathayo 16:24 anasemaje? Maandiko matakatifu yanasema, ndio, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hamjaomba kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata. Furaha yenu iwe timilifu. Yesu anataka kutuambia nini hapa? Tukishakubali kumfuata, alafu tukakaa ndani yake, chochote tutakachokiomba atatupatia. Lakini anahitaji tufanye huduma ya kuvua watu kuingia katika wokovu iwe ile ya kwanza. Chukua hatua ya imani na umfuate Yesu kwa njia ambayo hujawahi kuifanya hapo awali. Juma hili tutaanza kushiriki masomo mafupi ya uamsho kutoka kwa maisha ya wanafunzi wa Yesu, ili tuweze kuona maisha yao yalivyokuwa na jinsi ambavyo waliowafuata pia walikabiliana mpaka wakafanikiwa. Kwa wale wanaopenda kujua yaliyojiri kwenye unabii wa kanisa la awali katika zile farasi 4, ninawaalika wiki hii, ambao ni unabii mkuu kabisa na unaoonyesha ufuasi wa Yesu uliosimama imara. Hii wiki hutaelewa yaliyojiri kama utaelewa gharama za wanafunzi. Juma la kwanza tumejifunza kwamba hatuwezi kutoboa bila maombi. Juma la pili tukafundishwa maombi yakishatusaidia tutaanza kujenga familia zetu, tutajenga madarasa ya ICS, tutajenga kanisa, tutajenga mtaa na tutaijenga conference, na mwisho kanisa litakuwa na umoja. Sasa hatuwezi kujenga kama hatuwezi kubali gharama ya wanafunzi. Na Yesu anasema ukitaka kumfuata sio lele mama, jitwike msalaba ufanye nini? Fuata. Hakuna injili laini. Injili ni ngumu kwa sababu tumesomea fungu la Warumi, anasema anateseka sasa ili aje apate utukufu ule.
Lakini ukitaka kupata utukufu wa sasa, utakosa utukufu ule. Jina la Bwana litukuzwe sana.